Comic Village, tunacheka pamoja. Mabibi na mabwana, tuko tayari. Are we ready? Tuko tayari kumpokea mtoto wa dada. Wakati huu sasa, nisikie kelele nyingi nyingi. Tupige makofi na tumuappreciate Jolly. Mass media. Mda wote niko Instagram. Saa 5
jana asubuhi na post video na nyinyi mlikuwa mnaona na post video hiyo nikasema hey, mtu wa dada best mapenzi basi mnacheka na hiyo hapo mnalongwa hiyo mso umepata zero na mko mna like na ku comment hiyo mso hiyo ni mjinga hiyo mso hiyo una akili sasa wala zania mimi nitafanya lazima nilinde brandi ambayo watu wanaijua kwamba hiyo mso ni mjinga hiyo mso ana akili siwezi kubadilisha nikawa na akili nitakuwa na wachanganya mashabiki siko na confuse. You know what I'm talking about when you say? You know what I'm saying? Unasemaje? By the way, wangapi hapa wameolewa au wameoa? Tunyoshe mkono, bisimbo sasa. Mpenzi. Kitu ambacho nimekuja kugundua kwamba ndoa ni kama movie. Sawa. Hicho ndoa kwanza ni lazima iwe na drama, madrama. Mara umecheka, kesho unaona. Kesho he, mfanyana. Juma. Uende kunisaliti mimi. Hapana mke wangu. Mke wangu, mimi nakusaliti wewe. Shut up Juma. Kipi Juma umeibadilisha sana. Ngoja nikwambie kumbe shida sio kuchiti. Shida ni je, unachiti na nani? Ndio. Kwa sababu ukichiti na Ebitoke hapa unakuwa umembadilisha. Ila ukichiti na Hamisa Mobeto hapo unakuwa umemwakilisha. Ngoja nakuigizia tu kama makasiko ma Juma wai, Juma wai, wai, Juma kwa nini malaa? Unataka kwa nini malaa? Ila ndani kasi mimi ni sema tukao. Sasa akanizimia mic ili watu wasicheke. Sasa mzee, ndoa ni kama movie. Ndoa ni kama movie. Cha msingi kwa sababu unajua ujue ndoa unayoingia ni movie ina gani? Ni love story yenye ngumi au ni ngumi yenye love story? Kwa sababu wewe unaweza kaingia kichwa ukajua kwamba ni love story mwanzo mwisho. Kumbe kisa tumeona cover limekuvutia ni handsome boy. Ana kifua fulani hivi. Unajua mna kifua fulani hivi. Asa ana kifua fulani hivi. Kapanda juu. Trailer likakuchanganya. Dating ya kwanza Selena. Mara amekushekesha na hiyo mwanzo so funny. Ukiamka asubuhi message baby good morning. Pole na usingizi. Usingizi kwa ugonjwa. Mwanaume unaenda kwa shoga zako unaenda kuwasimulia cover na trailer ya shoga yangu uko mpii. Hiyo kuna nimefuata kuna vigari nimempata yani. Yaani oh my gosh, yani ukimuona yani mzuri, mupena. Aisha Derek kwanza by the way. Ni mzuri ana ma impos flani afu kapana fani juu ana mwili fani wa gym. Alafu yani unaweza kumbi yani the kitu ambacho anampenda yani ni mimi jamani. Yule mkaka jamani yani is so caring, you know, and then I don't care, he's so caring, afu kitu ambacho nampendea. Oh my gosh, this guy is so funny, he's so funny. Kama juzi niko nimekaa naye pale Selena, akanichekesha akaniambia si mpenzi, nilicheka, nikasema Derek we so mzima. Wanawake ni kama maproducer wa movie za kibongo. Wa movie za mavo kwa sababu mwanamke ana movie yake kichwani hiyo. Yaani mwanaume kichwani huyo ambaye anamjua yeye, yaani utasikia tu yani mimi nakwambia yani mimi mwanaume wewe sikuja kunioa kwanza yani awe mzuri, mweupe, ana hela, ana kazi yake ya maana, anajielewa, ana mapenzi ya dhati. Dada huyo mwanaume yupo duniani. Huyo mwanaume dada hii ni bongo. Movie low budget. Kama unakutana na mwanaume ambaye kama yeye ni mzuri, hana hela. Hana hela, sio mzuri. Yuko gym, hana hela. Unakutana mtu anaitwa Kisho.
kutoka sio mzuri ina moto wake dada moto wake wewe se watu wanapenda uzinzi na ni MC mzima na watu mnampa bado kazi yani ama MC yani wewe zamini ni MC eti wanaenda kulalisha kuchangamshana ah se sasa kitu ambacho nataka niwaambie wanaume kwenye swala la kuchangamshana unajua kama Maniga say. Oya, unajua ukiua. Yani ukaua kabisa jia, ukachangamshana ukaua jia. Unajua, yani unahitaji hata kuelezwa. Unajua kabisa yani mwanamke mwenyewe, yani yeye mwenyewe anakuambia nini? Hapo umeshaua. Unajua, unajifunza hapo. Changamshana. Badala ya kulala, ndio nikalala mimi. Nikuwa mimi. Yeye ananiuliza. Vipi? Nimechoka. Mbwa mimi. Lakini katika vitu ambavyo mimi najiogopa hapa duniani ukitoa Mungu ni mwendo. Jamani mimi naogopa kufa. Kufa. Na sababu ninafahamu naogopa kufa ni kwamba ukifa urudi. Ila mtu ungekuwa unakufa afu unarudi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakufa. Mimi nilikuwa na yaani siku nikiona tu sina hela kufa. Natembea na mke wa mtu akiniambia na mimba yangu na kufa. Natembea na mwanafunzi akiniambia na mimba yangu na kufa. Nakopa nikishinda kulipa kufa. Na shida sio kufa, shida ni unakufa afu je kuchangamshana na unaona ndoa na kisirini na unaona jii. Kwa hivi, mbingu naenda kumuliza nini Mungu, kwamba Mungu ya mimi sijawahi, ya. Kwa sababu, kabisa, not caption. But, mimi binafsi, kifo nacho kipenda, ni kifo kinaitwa reincarnation. Kwamba, unakufa alafu unazaliwa tena. But, shida sio kufa na kuzaliwa upya. Shida ni unakufa wapi, unazaliwa wapi na nani. Sababu wewe unaweza kufa Marekani huko jia Marekani sehemu mtu mkubwa jia. Unakuja kuzaliwa Misungwi. Mwanamke umeolewa tena na mwanaume anaitwa Masumbuko Shija. Kazi yake ni kuzalisha chakula na watoto.
Na kama unavyojua wasukuma wanaweka. Sasa wewe unamta msima goma hapo. Mzaliwa mwanamke. Ningo nikwambia mimi binafsi, mimi kuzaliwa mwanamke ina shida. Issue ni zaliwa Marekani. Kwa sababu mimi nikwambia mimi kuzaliwa mwanamke ina shida. Yaani mimi najua mwanaume. Mimi najua kumhudumia mwanaume. Yaani kuna hebu moja kwa maniga, mimi ni mwanaume tuko jia. This is joke. Tusionyeshe kitu kingine, labda kuna namna fanya utofauti. Ni kitu fanya ambacho ni joke. But shida sio kufa. Shida ni moto. Moto. Wewe mimi naogopa. Kufa sio shida, kila mtu atakufa. Shida ni moto. Na shida sio moto tu. Shida ni moto wa milele. Yaani wewe unaungua, na sio unaungua tu, unaungua milele. Na kumbuka sio milele hii. Kwa sababu kuna milele ya huko na milele ya, ni milele ya mbinguni. Kama siku moja tu ya mbinguni ni miaka 1000 hapa duniani. Sasa milele yake sasa kaka. Milele yake sasa dada. Na kumbuka sio moto huu, ni moto ambao umepitishwa kwenye bahari saba. Ni moto wa baridi. Moto wa kule, moto umechochewa hivi. Moto unawaka hivi. Kwanza tu shetani akiona anaanza kuwaita kwa nyimbo za sifa, unasikia? Nimefurahi sana. Mbwa mimi. Mbwa wewe. Yomanika tu. Jamani, show imeisha. Hapa naanza kutoa usia tu. Naanza kushukuru. Kama mtoto wa dada. Tena ukome. Nimefurahi sana kuja Mwanza. Nimezaliwa Mwanza. Shisha njoo tuongee tu. Bora. Tulie. Unajua Bongo, mwambie tu. Formula ya Bongo lazima ulie. Usipolia uweze ukasaidia. Hawa hawaji bila kulilia. Hawa. Tuanze sasa. Okay. Jamani, si wenzenu. Jamani ndugu zangu. Nimefurahi sana sana. Wanawake si kwa nyoga kwenye kuliana. Ni nini hiyo? Ndugu zako. Home Village. Tunacheka pamoja.